kumwabudu na kusikia neno la Mungu. Tunataka tusome neno la Mungu. Tutasoma katika Isaya sura ya 20 ya 52 aya ya 6. Ningependa watu wote wakuwe na Biblia, lakini naona hamna hata na madaftari. Biblia zimeenda wapi? Hauna Biblia? Wangapi hawana Biblia? Mungu atoe Biblia katika jina lake. Tusome Isaya sura ya 52 aya ya 6. Biblia inasema, kwa hiyo watu wa Mungu watalijua jina langu. Kwa hiyo watu wangu watalijua jina langu. Kwa hiyo watajua siku ile ya kuwa mimi ndimi ninaye tazama ni mimi. Sijue kama nimesoma vizuri, lakini ni hivyo. Ninenaye. Mwingine atasoma anisaidie. Lakini ukisoma usisome kama mtu ambaye ameugua, usome kama mtu ambaye yuko katika ibada. Amen. Haleluya. Amina. Soma. 52:6. Neno la Mungu linasema kwa sauti. Kwa hiyo watu wangu. Ongeza. Kwa hiyo watu wangu. Ongeza. Kwa hiyo watu wangu. Watalijua jina langu. Watalijua jina langu. Kwa hiyo watajua siku ile ya kuwa mimi ndimi ninenaye tazama ni mimi. Amen. Haleluya. Amen. Tunataka tuzungumuze ya kwamba watu wamjuao Mungu wanajua jina lake. Hiyo ni Kiswahili kizuri. Nasemaje? Au wanalijua jina lake. Wangapi wanajua jina lake? Haleluya. Mnajua jina la Mungu? Amen. Nyinyi wote? Amina. Mjue kwamba ni jina moja. Mkisema utofauti hamulijui sasa. Mungu anaitwa nani? Mungu anaitwa nani? Mungu anaitwa nani? Tayari. Naona sikia. Mungu anaitwa nani? Haleluya. Amen. Biblia inasema ya kwamba kwa hiyo watu wangu watalijua jina langu. Kwa hiyo watajua siku ile ya kuwa mimi ndimi ninenaye tazama ni mimi. Haleluya. Amen. Mungu ana jina moja. Kuna watu wengi wanasema warokore. Wanasema kwa sababu ya uvivu. Wanasema ya kwamba Mungu hawezi akajulikana. Na wewe ambao unasema unajua Mungu ni kujifanya tu. Lakini Mungu hajulikani. Wanafanya mambo ya Mungu kama ni fumbo iliyofichwa na hakuna mtu atakayejua Mungu. Hiyo ni uvivu. Lakini Biblia inasema ya kwamba mtu yoyote ambaye anasema Mungu hayupo ni mwehu, ni mpumbafu. Amina, amina. Mtu ambaye anasema Mungu hayupo ni mpumbafu. Kwa sababu gani? Anajifanya na kumbe anajua. Na Biblia inasema
na hakuna mtu ambaye hamjui Mungu. Mnajua wale watu tunaenda kuhubiria, sio mara ya kwanza wanamsikia Mungu. Wanajua Mungu, lakini wanajifanya wasimuabudu Mungu, wanaabudu miungu. Wanaabudu watu na vitu, lakini kumbe Mungu wamemjua. Na Biblia inasema Mungu amejifunua kupitia njia nne. Njia ngapi? Njia ya kwanza Mungu amejifunua ni kupitia roho za watu. Biblia inasema ya kwamba Mungu mwenyewe amejifunua katika mioyo ya watu ya kwamba ni Mungu. Amina, amina. Hakama hata uzaliwe leo, kama haujazaliwa, mtu yoyote ambaye anazaliwa, ambaye ni mtu, anazaliwa akiwa na wazo ya Mungu kama yupo. Amen. Amen. Chenye kinabaki ni kumwelekeza ya kwamba kule Mungu ambaye anamjua ni nani. Amen. Amen. Hakuna sehemu katika dunia unaweza enda, hata uende katika kona ya dunia wapi, ukute kwamba hawaabudu kitu fulani. Kama hawaabudu mtu, wanaabudu mti. Kama si mti ni mnyama, kama si mnyama ni udongo. Kila kabila zote wana kitu wanaabudu. Amina. Kuna watu hapa hawaabudu Mungu? Wanaabudu, wanaabudu nani? Hauwezi kumpata. Kama huabudu Mungu, unaabudu mwenyekiti. Kama huabudu mwenyekiti, unaabudu lijiwe. Na sababu Mungu anasema badala ya kuabudu Mungu aliyeumba mwenyekiti ama lijiwe, wanabadilisha, wanaona katika ile jiwe, ile jiwe. Ile jiwe ni nzuri sana. Na mwenye aliliumba, aliumba vizuri. Na mwenye wanaabudu bahari, wanaangalia bahari, wanasema, ona hii bahari. Mito inaingia, vua inanyesha, lakini halijaa kila wakati. Hii ni Mungu. Lakini wanajifanya hivyo, kumbe wanabadilisha. Badala ya kuabudu Mungu aliyeumba hiyo bahari, wanaabudu kile Mungu alichoumba. Hivyo watu wanaishi. Badala ya kuabudu Mungu aliyeumba mtu, wanaona ni mkubwa, ana nguvu, wanaabudu mtu. Kwa hiyo katika roho za watu Mungu amefunua ya kwamba Mungu yupo. Kwa hiyo badala ya kuabudu hivyo Mungu aliyeviumba, wanaabudu viumbe. Na njia ya kwanza Mungu amejifunua ni kupitia nini? Nafsi za watu. Mungu mwenyewe ameandika sheria zake. Ukatae usipokataa, roho yako ni shuhuda ya kwamba Mungu yupo. Njia ya pili Mungu amejifunua ni kupitia maumbile. Creation, vitu alivyoviumba. Tukiviangalia, huko Kongo kulikuwa mtu mmoja alikuwa mwanamke nabii. Mimi sijamuona, lakini baba yangu na mama yangu na wengine wa jirani walikuwa wanaenda kumuona huko. Alimaliza kama miaka 30 na ngapi hale kitu. Ni nabii. Kuna mtu mmoja alishuka anasema, mimi naenda kuangalia yule mtu ambaye hali hanywi, hana lazima ndogo na lazima kubwa. Anasema maneno ya Mungu. Akashuka mlima. Kama unaweza shuka mlima huu. Wakati kwenye tulikuwa tunaishi Kongo, hakukuwa bahari. Ni sehemu tambarare na milima. Kisha anaangalia, anaona Tanganyika. Unasikia Tanganyika? Ziwa Tanganyika mnalisikia? Wakati aliliona anasema, sitaki kuenda kuona ingine ushuhuda ya kwamba kuna nabii wa Mungu. Tayari nikiona ile Tanganyika Mungu yupo, mimi narudi. Kwa sababu ameona bahari kubwa, maji makubwa. Anasema, mimi sihitaji ingine ushuhuda. Sihitaji nabii, sihitaji mtu wa Mungu. Tayari nikiona hile Mungu. Amen. Haleluya. Amen. Biblia inasema milima inatangaza nguvu za nani? Amen. Bahari zinatangaza nini? Amen. Mungu yupo. Amina. Haleluya. Amen. Amina.
Haleluya. Amen. Lakini cha kushangaza, Mungu yule ambaye yupo haonekani. Hajaonekana. Amina. Na hata onekana. Wangapi wanadhani wataona Mungu mbinguni? Aweke mikono tu. Mbona mtamuona? Mtamuona na haonekani. Unamwona? Utaleta andiko. Nitafute kabisa. Haleluya. Na njia ya tatu, Mungu amejidhihirisha kupitia Yesu Kristo. Haleluya. Amina. Kupitia nani? Yesu Kristo. Ufunuo wa mwisho wa hali ya juu na juu sana. Na juu na juu na juu na juu juu ya zaidi yoyote. Mungu amejifunua kupitia Yesu. Amina. Hakuna mwingine ufunuo tunatarajia, na hakuna ufunuo uliopita na mwingine uko kando kando ulio zaidi ya Yesu Kristo. Yesu Kristo ndio ufunuo kamili wa Mungu. Haleluya. Amen. Haleluya. Amen. Biblia inasema hakuna aliyewahi kumuona Mungu, na hakuna awaye aliyemuona na atakayemuona ila Yesu Kristo aliye ki aliye wapi kifu? Amemuzihirisha. Haleluya. Amen. Alafu na Biblia ndiyo kitu cha nne. Biblia hii Mungu amejifunua kupitia maandiko. Haleluya. Amen. Yesu ni ufunuo, niseme nini? Kuliko ufunuo zote. Wa juu sana. Lakini ufunuo ambao unaeleweka, unaelewesha watu Mungu ni Biblia. Lakini kibaya watu hawafanyi nini? Hawasome Biblia. Na hawapende Biblia. Mtu anakuwa na nyumba lakini hana Biblia. Na anasema anampenda nani? Mungu. Na anataka kujua nani? Mungu. Anakuwa na shamba mbili, hana nini? Nasikia hiyo shida. Mungu anataka Mungu amuongeleshe na hana nini? Biblia. Na Mungu aliongea. Anaweza tembea kwa nabii. Nabii niambie nini? Kumbe nabii ni naye na mawazo yake, anamwambia. Lakini anakosea kusoma nini? Hii ni ufunuo ambayo inaeleweka. Hakuna kupinga. Haleluya. Amen. Haleluya. Amen. Kupitia dhamiri ya mtu na kupitia maumbile na kupitia Yesu Kristo na kupitia Biblia, yote vinatangaza ya kwamba kuna Mungu ngapi? Mungu ngapi? Mmoja. Haleluya. Amen. Haleluya. Amina. Kuna Mungu ngapi? Mmoja. Kama vile wale ambao wakukua, tumesema ya kwamba kuna Mungu ngapi? Mmoja. Na huo Mungu mmoja, siku moja akaumba nani? Mwanadamu. Na lengo ya kuumba mwanadamu ni ili mtu aendelee kufanana na Mungu na kumwabudu. Lakini mwanadamu akafanya nini? Akagoma. Hakufanya vile Mungu amekusudia. Ni kama hivi. Mimi nina mke na watoto ngapi? Tano. Mke wangu kwenda kaniletee maji ya kunywa. Mke anagoma. Ina Joshua. Joshua kwenda anafanya nini? Anagoma. Ina Jonathan. Jonathan kwenda naye anafanya nini? Ina Joel. Joel naye anafanya nini? Ina msichana kanaitwa Joanna naye. Na kingine kadogo kanaitwa Temeskeni naye ana. Na mimi nina kiu. Nitafanya. Nitajifuatia mwenyewe. Sema amena. Amen. Haleluya. Amina. Nitajifuatia nini? Basi mimi sina miguu. Na mimi nina miguu, nina akili, najua jerikani iko wapi. Nitachukua maji nikunywe. Hawa hawanija. Amina. Haleluya. Amen. Tumupe Bwana utukufu. Amen.
alitarajia kwa sisi tuombe, akakuta hakuna mtu anaomba. Mungu akaangalia ni nani mwenye atatoa atatoa ushauri. Mungu anatarajia ni nani atasema ukweli, wote wanasema huo. Siku moja Mungu akatarajia watu wa moja wafanye nini? Watoe uamuzi, wakue judge. Judge ni nani? Wakimu wazuri. Anakuja kutoa wakimu, ni wakimu. Hukumu. Anaangalia anasema, si huyu ni mtoto wa baba yangu mdogo. Hata amekosea, acha nimwachie. Hiyo watu wote wakakosa nini? Haki. Mungu anatarajia anatafuta muombezi anamkosa. Anatafuta hakimu anamkosa. Msema ukweli anamkosa. Anatafuta mtu wa kuomba anafanya nini? Anakosa. Anatafuta mtu anakosa mtu. Kwa sababu mtu sio macho. Mtu ni utu. Wote wamekuwa kama nyoka. Hamjawahi ona mtu anasema ule sio mtu tena? Amekuwa mnyama. Amen. Lakini fikiria mtu ambaye anamzaa mtoto wake. Anakunywa pombe, anasahau kama mtoto aenda. Ule ni mtu kweli? Eh? Inani. Mtu anapiga mke wake. Ama anatesa mke wake, anatesa na watoto. Mpaka hawale, hafanye kazi, hajukumiki. Yeye tu ni kujijali na kwenda kufanya mambo mabaya. Huo ni mtu? Ni nani? Kama si mtu, ni nani? Ni mtu lakini. Ndio maana katika Biblia inasema katika Isaya 59 kuanzia pale. Ukisoma pale 59 ukiendelea, Biblia inaanza kusema nyinyi wote mlikuwa nyoka, mlikuwa makaburi, mlikuwa mnajaa nini? Kwa sababu Mungu amekosa nini? Mtu. Tuko pamoja? Amen. Tuko pamoja? Amina. Kuna mwimbaji mmoja anaimba wanda ya kwamba mtu sio urefu na sio ufupi. Sio kimo, mtu ni mtu. Ni mtu anaona mtu mwingine anasema na huyu ni mtu. Lakini mtu akiona mtu mwingine anasema huyu ni mnyama, nitaua, ni wewe pia. Ndio maana Biblia inasema Mungu ameangalia duniani akakosa vitu ngapi? Nne. Vitu ngapi? Vitu vine. Acha tuviangalie. Isaya 59 aya ya 15. Mwenye alipata atasoma kwa sauti kubwa. Naam. Umeona? 15. Naam, kweli imepunguka kabisa. Nini imepunguka? Kweli. Mungu anakosa nini? Kweli. Kitu cha kwanza Mungu amekosa duniani ni ukweli. Na sasa mtu mwenye busara mwii Tanzania ni mtu anasema uongo. Wanasema huo ni mtu wa mjini, anajua kusema nini? Uongo na kudanganya watu. Mungu amekosa nini? Kitu cha pili anakosa ni nini? Soma pale. Na yeye auachaye uovu, mm-hmm, ajifanye kuwa mateka. Mtu tu akiacha uovu, watu wa dunia wanasema huyu hana akili, hajue ujanja. Hajue ujanja huyu. Nimemdanganya, hajue kudanganya na kufanya mambo ya sirisiri na kama. Shida ime. Hawa ni watu wa ujumla. Mungu alikuwa anazungumzia watu jinsi walikuwa. Anakosa ukweli. Na mtu anafanya maovu ndio wa sasa. Ndio mtu wa. Hebu ninabusana najua kudanganya na ku. Soma mwingine, anakosekana ukweli kisha
naye Bwana akaona ayo akachukizwa kwa kuwa hapana hukumu ya haki. Hakuna nini? Hukumu. Hicho ni kitu cha pili. Endelea. Akaona ya kuwa hapana mtu. Hapana mtu. Ninawaambia ya kwamba bila maadri, bila tabia nzuri, bila kuangalia mtu mwingine ni mtu, hauko mtu. Mungu aliona watu wanajaa maovu akasema ninakosa mtu. Na jambo la nne anasema nakosa nani? Akastaajabu ya kwamba hakuna hapana muombezi. Akakosa muombezi. Hakuna ukweli, hakuna haki, hakuna mtu, hakuna muombezi. Ni kama vile nimewapatia mfano ya kwamba nikiomba kitu ninakikosa, kwa mke, kwa watoto ninajifanyia. Mungu naye akakosa mtu, Mungu akawa mtu. Sema amen. Amen. Mungu alikosa mtu akakuwa nani? Akawa mtu. Haleluya. Amen. Mungu alikosa mtu akakufanyika nini? Mtu. Alikosa haki akakufanyika nini? Haki. Akakosa ukweli akafanyika nini? Ukweli. Akakosa muombezi akafanyika nini? Muombezi. Ndio maana Yesu alikuja duniani. Yesu ni Mungu aliyetoka mbinguni kufanya yale tumeshindwa. Amina, amina. Amen. Amen. Amena. Amina. Wangapi wanaamini ya kwamba Yesu ni Mungu? Haleluya. Amen. Yesu ni nani? Ni Mungu. Ni Mungu. Lakini cha kushangaza ni kuona Mungu iko anaomba. Kwa nini Mungu anaomba anakosa muombaji? Haleluya. Ndio maana Yesu anakuwa kuhani wetu. Unadhani Yesu alikuwa anaomba kwa sababu alikuwa na mahitaji? Aliomba kwa ajili. Alikosa muombezi, akakosa mtu wa kuomba, yeye akakuwa muombezi. Haleluya. Amen. Mungu mwenyewe alikosa mtu wa kumwabudu, akaabudu kama. Haleluya. Amen. Haleluya. Amen. Sasa na mimi nilikosa kunipa maji nikajipea mwenyewe. Haleluya. Amen. Ndio maana kwa 17 hapa inasema mkono wangu ndio umeniletea wokovu. Hebu wewe na mkono wako mko wangapi? Wewe na mkono wako mko wangapi? Na mkono wa Mungu ni nini? Ni nguvu zake. Haleluya. Amen. Haleluya. Amen. Mungu hafi. Kwa sababu ni roho. Mungu hawezi kaomba. Mungu hawezi kuwa na njaa. Mungu alifanya sisi tufanane naye, tukashindwa kufanana naye. Joka kaambia Adamu, Mungu hakupenda ufanane naye, kula tunda ili ufanane naye. Kumbe anamdanganya. Mungu alisema tuombe mtu katika sura yetu afanane na sisi. Joka akaja akamwambia hamfanani na Mungu, Mungu apende mfanane naye, kula tunda ufanane. Mtu akakubali ya kwamba afanane na nani? Kwa hiyo Mungu akasema kwa sababu hamkupenda kufanana na mimi, acha mimi nifanane na nyinyi ili nifanye kazi kwa ajili yenu. Mkiamini sasa yale niliyofanya yatahesabiwa kwenu. Ndio maana Mungu hatuone mahali pengine pasipo ndani ya Yesu. Ndio maana Biblia inasema ya kwamba walio ndani ya Yesu Kristo hakuna nini? Kwa sababu Yesu ameyafanya yote. Yale tulikuwa tuna nini? Tunayo, tulishinda. Na ameyafanya kama nani? Mtu. Akiongozwa na nini? Na Roho. Lakini wakati aliyafanya hakuacha kuwa nani? Mungu. Alikuwa Mungu na mtu. Mungu tunayemwamini ni Mungu mtu.
kama hauamini Mungu mtu, hauamini Mungu wa kweli. Sema amen. Amen. Hallelujah. Amen. Makofi kwa Yesu. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Hapo mwanzo kulikuweko nani? Mm. Inaandikwa wapi? Yohana sura ya ngapi? Moja. Hapo mwanzo kulikuwako neno. Naye neno alikuwako kwa Mungu. Naye neno alikuwa Mungu. Huyo ni nani? Si ni Yesu. Huyo mwanzo alikuwako kwa Mungu, vyote vilifanyika kwa huyo, na wala pasipo yeye hakukufanyika chochote kilichofanyika. Amen. Haleluya. Amen. Haleluya. Amen. Yesu ndiye Mungu. Na ndiye muumbaji. Lakini hapo ijapo alikuwa Mungu, hakuona ya kwamba nitakuwa Mungu pale tu na watu wamegeuka wanyama. Inabidi nishuke chini, nifanye kazi niwabadilishe. Kwa sababu hakuna mtu, hakuna haki, hakuna nini? Mawezi. Haleluya. Amen. Si huyu ni Mungu ambaye alikuwepo tangu mwanzo? Aya 10 inasema nini? Inasema ya kwamba alikuwako ulimwenguni. Nani? Neno. Alikuwako ulinani? Ulimwenguni. Lakini cha kushangaza ni hii sentensi inasema nini? Hata yeye ulimwengu ulikuwepo, ulipata kuwepo, ulikuwepo, ulipata kuwako. Haleluya. Amen. Ulimwengu ulipata kuwepo kupitia nani? Kupitia nani? Kupitia nani? Jina lake? Kristo Yesu. Kupitia Yesu. Si ndiye Yesu tunasoma hapo? Kupitia neno. Hapo hebu niwasomee tena. Alikuwako ulimwenguni, huyo ni neno Mungu ambaye ni Yesu. Haleluya. Amen. Hata yeye ulimwengu ulipata kuwako. Wala ulimwengu haukumtambua. Mpaka sasa hivi na hapa tulipo, watu wengi hawajui ya kwamba Yesu ndiye muumbaji. Yesu ndiye Mungu. Ndio maana nimewauliza jina la Mungu ni nani, badala ya kuniambia Yesu, unaniambia ni Mungu. Mnajua Yesu ni Mungu? Unajua Yesu ni Mungu? Amen. Unajua Yesu ni Mungu? Amina. Kuna Mungu ngapi? Moja. Kitu cha kwanza kuliko vyote Mungu alifanya ni nini? Si ni kuumba? Si ni huyu Yesu yuko anaumba? Wakati Yesu alikuwa anatembea Yerusalemu, alikuwa anatembea katika vijiji ametengeneza. Hii Tanzania ni Yesu aliumba. Haleluya. Amen. Na Rwanda ni Yesu alifanya nini? Ndio. Na Afrika ni Yesu alinani? Na kuna waumbaji wangapi? Jina yake ni nani? Yesu. Mnaamini hivi? Kama mnaamini mfanye hivi. Haleluya. Mnaamini ya kwamba Yesu ni muumbaji? Amen. Mnaamini kwamba Yesu ni Mungu? Amen. Hakuna Mungu pasipokuwa Yesu. Yesu aliumba ulimwengu, lakini Mungu aliyeumba ulimwengu akaja duniani, mpaka sasa hivi watu hawajatambua ya kwamba Yesu ndiye Mungu. Amen. Wajuao Mungu wao watajua jina lake. Na jina la Mungu ni Yesu. Haleluya. Amen. Makofi kwa Yesu. Amen. Biblia inasema nini? Aya ya 11. Alikuja kwake. Alikuja na wapi? Kwake. Wakati Yesu alikuja duniani, alikuja kwa, lakini watu wengine wanaanza sema ona mtoto wa Maria. Wewe mtoto wa Maria. Hata na watu walikuwa
pamoja naye wanakuwa wanaongea, wewe unajifanya hapa hapa uko nani? Hawajue yeye ndiye anawasababisha wakumua. Kama kuna siri kubwa ni kujua jinsi Mungu alikuwa Mungu akajifanya. Amen. Amen. Ni wangapi waliona kondoo? Wangapi waliona kondoo? Mlishaona kondoo? Mlishaona kondoo? Mlishaona kondoo? Ndio. Hii kondoo ya hapa mjini. Hii mliona? Uliwahi kuona kondoo inageuka simba? Kuna uwezekano? Kondoo inaweza itwa simba? Simba inaweza kuitwa kondoo? Lakini ukiona kondoo moja inakuja inasema mimi ni kondoo, badala inasema mimi ni simba, utasemaje? Wangapi wanasema ya kwamba Yesu ni mwana kondoo wa Mungu? Waweke mikono. Mbona mnaogopa? Yesu si mwana kondoo wa Mungu? Si ndio? Ona mwana kondoo wa Mungu aziondaye nini? Alafu wangapi wanaamini kwamba Yesu ni simba wa Yuda? Amina. Mnaamini hivyo? Yesu ni simba na pia ni nini? Yesu ni Mungu pia ni nini? Yesu ni Baba pia ni Mwana. Mnaamini hiyo? Niwapatie maandiko. Yesu ni mfalme pia ni mtumwa. Katina mtumwa. Mnaamini hiyo? Amina. Amejapo. Yesu ni yote ndani ya yote. Haleluya. Amen. Yesu ni Mungu mkuu aliyeshuka chini akawa mtumishi na mtumishi wa watumishi mpaka akakufa kifo cha kulaaniwa msalabani. Amen. Lakini bado ni Mungu anaishi milele. Amen. Amina. Amina. Haleluya. Amen. Haleluya. Amen. Bila Yesu hakuna Mungu. Ndiye Mungu mwenyewe. Wamjuao Mungu wanajua jina lake. Watu wangu watalijua jina lake. Kuanzia mwanzo mpaka wakati wa Isaya hawakukuwa wanajua jina la Mungu. Lakini Isaya katabia akasema watu wangu watalijua jina langu na watajua kama ni mimi ninenaye. Ni amri kwa Mkristo kwa kuamini jina la Yesu. Lakini injili ya sasa inahubiriwa bila kuamini jina la nani? La Yesu. La Yesu. Hakuna lingine jina katika Biblia. Biblia inasema mliamini. Biblia inasema mliamini jina Yesu. Kabla ya hapo, sababu ya watu hawajui ya kwamba Mungu anaitwa Yesu, wanajua kuna Mungu na kuna nani? Na Yesu. Na pia kuna Roho Takatifu. Kwa hiyo Mungu wao iko katika vipande. Sasa zingine Mungu Baba anajitokeza. Baadaye kunakuja Yesu. Baadaye kunakuja Roho. Vipande. Lakini kuna Mungu. Haleluya. Amen. Bwana sifiwe. Amina. Bwana sifiwe. Amen. Mungu sio vipande, Mungu ni mmoja. Wakati Yesu alikuwa katika wiki ya mwisho kuondoka hapa duniani, akaangalia wanafunzi wake waliomaliza naye miaka ngapi? Tatu, wengine wanasema tatu na nusu. Akawaambia, mungelijua mimi, mungejua na Baba. Mniambie, hiyo sentensi
hiyo msemo inamaanisha walikuwa wanamjua. Walikuwa wanajua Yesu. Mungelijua mimi. Mungelijua na nani? Amen. Hebu tusome hiyo hapo. Kwa hiyo wakina Philip, wakina Thomas, wakina Yohana, wakina Petro wanaenda na Yesu lakini hawamjui. Kuna watu wanaweza sema Yesu lakini hawajui Yesu ni Mungu, pia ni mwanadamu, ni mfalme na ni mtumishi. Hawajui Yesu ni Mungu. 14, twende 14 Yohana. Naona 14 mstari wa 7. Biblia inasema hivi. Kama mungalinijua mimi, mungalijua na Baba. Tangu sasa mnamjua tena mmemwona. Ni kama Yesu hapa alikuwa anasema hawa watu nikitoka hapa bila kuwaeleza mimi ni nani, watabaki tu ni vipofu, hawaelewi kitu. Hata nijifunue, nimefanya matendo, nimefanya kila kitu, lakini hawaone mimi ndiye Mungu Baba. Acha nijifunue kwao, niwaambie ni wiki ya mwisho niende mbinguni, lakini wajue mimi ni nani? Ni Baba. Haleluya. Amen. Akawaambia sasa, kama mungalinijua mimi, mungalimjua na Baba. Tangu sasa mnamjua, tena mmemuona. Wameona nani? Baba ni nani? Yes. Baba ni jina. Hebu wa baba wasimame. Mbona mnasimama? Mkae chini. Haleluya. Mbona mnasimama wengi? Ni kwa sababu ninyi wote mnaitwa baba, lakini sio majina yenu. Lakini nikisema George simama, utasimama ngapi? Kama mngelinijua, mngemjua na nani? Na sisi sote kama wa Kristo na watu wa dunia tuna wababa ngapi? Na hiyo jina lake ni nani? Jina lake ni nani? Yesu. Jina lake ni nani? Yesu. Haleluya. Amen. Ulimwengu wote una baba moja. Na jina la baba huyo ni nani? Yesu. Yesu akamwambia wametume wake, kama mngalinijua, mngalijua na Baba. Lakini tangu leo mmemjua na mume unajitokeza legit hapa mmoja. Mtaiona. Inaitwa Philip. Philip akamwambia baba, mtuonyeshe baba ya kutosha. Hakusikia hiyo sentence Yesu anasema mmemuona baba. Akasema tuonyeshe baba. Tutatoshe. Yaani wewe baba na mama. Wewe sio baba. Tuonyeshe baba. Filipo anadhibitisha ya kwamba Yesu sio baba. Tuonyeshe baba. Na hiyo ina tutosha. Na Yesu mwenyewe kwa anasema mngenijua mimi, mngejua na nani? Na baba. Lakini tangu leo mmemjua na mmemuona. Filipo anasema wewe sio baba. Tuonyeshe baba. Na Yesu akamjibu sasa. Angalia gisi Yesu amemjibu. Yesu akamwambia, mimi nimekuwapo pamoja nanyi siku zote, siku hizi zote. Wewe usinijue Filipo. Usinijue. Kama unauliza baba mwingine asipokuwa Yesu, haujui Yesu ni nani. Kama unataka kuona unasema Yesu si baba, unatafuta baba mwingine, haumjui nani? Yes. Yesu. Yesu haumjui, hauna habari ya Yesu. Filipo, wewe uko Filipo. Uko ndugu yake na nani? Na Filipo. Kwa sababu unasema ya kwamba Yesu si nani? Si baba. Na Yesu anasudidisha mwenyewe ni nani? Ni baba. Yesu ni kama amehuzunika yo.
nimefufua watu waujue mimi ni baba. Nilikuwa na nimechangia na wewe haujue ni baba. Hizi siku zote, hii miaka yote tumetembea na wewe Filipo, haujue kama mimi ni baba. Unauliza hiyo swali kweli? Hiyo swali ndio unauliza. Ewa Kristo. Na wewe una umeokoka miaka 20. Haujue Yesu ni baba. Miaka 20 unahubiri, haujue Yesu ni baba. Uko Mkristo unaimba nyimbo unahubiri watu wameokoka, haujue Yesu ni baba. Haujui. Filipo, ni kama Yesu amesema, hivi nimefanya kazi ya bure. Nimejifunua kwa matendo kwa masiri. Nikizani hawa watu ni watu wakubwa, watatambua mimi ni baba, lakini naona naenda aondoka hawajui mimi ni baba. Acha niwajifunue kwao, niwaambie kwamba mungalijua mimi, mungelijua na Adamu. Lakini tangu leo mumemshua na mumefanya nini? Mumemuona. Sio mtamuona, mumemuona. Wapi? Kwa macho, kwa macho. Macho kwa macho. Mumeona nani? Baba. Lakini jitu linachosha linakuja. Filipo, tuonyeshe baba. Tuonyeshe. Mpaka sasa hivi kuna watu hawajaamini ya kwamba Yesu ni baba, wanataka baba mwingine. Na Yesu anawaambia, hiyo ndiyo jibu anawaambia sisi. Anatuambia sisi ambao tukubali ya kwamba Yesu ni baba. Anatuambia, aliyeniona mimi amemuona baba. Aliyeona Yesu ameona nani? Baba. Baba yetu anaitwa nani? Yesu. Kama mnaamini Yesu ni baba, muweke mikono juu. Amen. Haleluya. Amen. Haleluya. Amen. Filipo akamuuliza, Bwana tuonyeshe baba ya tutosha. Yesu akamwambia, mimi nimekuwapo pamoja nanyi siku hizi zote, wewe usinijue Filipo. Usinijue Filipo, mtume wangu. Walikaa naye kwa meza, hajue ni baba. Wamelala usiku, hajue ni nani baba. Wametembea mwaka wa kwanza, hajue ni nani. Mwezi wa kwanza, mwezi wa pili, mwezi wa tatu, anafanya miujiza, anawapatia chakula, anaponya watu, anafufua, analeta hata pesa ndani ya samaki, anafanya miujiza, hajue ni nani. Mwaka wa kwanza, mwaka wa pili, mwaka wa tatu, mpaka Yesu anataka aondoka aende, hajue nani. Bala anatuambia tuonyeshe nini. Na Yesu akamwambia, Filipo, we miaka yote tatu haujue ni nani? Kuna uwezekano, unaweza unataja Mungu, unasema Mungu, unasema Mungu, unasema Mungu, unasema Mungu, lakini haujue Mungu ni nani. Kwa sababu Mungu ni jina la jamii. Hata na miti inaitwa nani? Hata na mimea inaitwa nani? Na bahari zinaitwa nani? Kuna miungu, lakini kuna Mungu mmoja wa kweli. Jina yake ni nani? Yesu. Haleluya. Amen. Jina la Mungu ni nani? Jina la Mungu ni nani? Yesu. Mungu tunayeamini ni Mungu ametoka mbinguni na akaja, anaitwa jina na nani? Yesu. Kando ya Yesu hakuna Mungu. Ni Mungu alijizilisha katika. Ndio maana tumesoma katika Timotheo wa kwanza 3:16 ya kwamba siri ya utauwa ni kuu. Bila shaka siri ya kumcha Mungu ni kubwa, kwa sababu Mungu amejidhihirisha katika mwili. Mungu amejidhihirisha katika mwili. Wewe unaamini Mungu ambaye hajajidhihirisha katika mwili, hauamini Mungu wa kweli. Kama huamini Yesu, kama Mungu aliyejidhihirisha katika mwili, hauamini Mungu wa kweli. Haleluya. Amen. Haleluya. Amina. Haleluya. Amen. Kwa nini Yesu aliitwa mwana wa Mungu? Kweli.
ndugu zetu hapo pale wanasema Mungu hazai. Mungu hazai. Sema Mungu hazai. Mungu hazai. Hazali. Hazali. Mungu hazai kweli. Kisha Mungu, Mungu anazaa. Alizaa na nani? Mungu hazai. Kwa nini Yesu aliitwa mwana wa Mungu? Ni kwa sababu ni Mungu amefanyika. Sio Mungu anamzaa mwingine Mungu. Ama anamzaa Mungu mtoto. Hapana. Sio hivyo. Ni Mungu amefanyika mwanadamu. Mungu amejishusha chini. Ni kama Mungu alikuwa anajaa utukufu na uwezo na nguvu, lakini akaona wanadamu sio wanadamu, anaona si waombezi, si wenye haki. Mungu akajivika nini? Mwili. Mungu amevaa mwili, na mwili wa Mungu ambaye ameuvaa akaonekana ni mtu, ilikuwa fimbo ya kumpiga. Haleluya. Amen. Unajua kitu kimeua shetani? Ni mwili wa Yesu. Mwili wa nani? Wa Yesu. Unajua kitu kimeua, kimeondoa dhambi ni nani? Mwili wa Yesu. Pasipo damu, pasipo kifo cha Yesu, ndicho kimeua shetani. Acha niwasomee andiko, ndio mtaelewa vizuri. Mungu hakufanyika mtu kwa ajili ya malingo kulinga tu. Alifanyika mwili kwa ajili ya kupiga shetani na kumumaliza. Kwa sababu kupitia udhaifu wa Mungu shetani anashindwa. Haleluya. Amen. Kupitia udhaifu wa nani? Wa Mungu. Shetani anafanya nini? Anashindwa. Kifo cha Yesu ndio mkuki ulimuua shetani. Bwana sifiwe. Amen. Haleluya. Amina. Waebrania 2 14. Biblia inasema hivi. 14. Basi kwa kuwa watoto wameshiriki damu na mwili, yeye naye vivyo hivyo alishiriki nao nayo hayo, ili kwa njia ya mauti. Kwa njia ya nini? Kwa njia ya mauti amuharibu yeye. Kwa njia ya nini? Ya mauti. Aharibu nani? Shetani. Nini imeharibu shetani? Mauti. Haleluya. Amen. Tumupe Mungu utukufu kwa sababu ya mauti ya Yesu. Mauti ya Yesu si kama yako. Mauti ya Yesu ni mkuki. Ya kumuua nani? Mungu asifiwe kwa sababu ya mauti ya Yesu. Amen. Kusingekuwa mauti ya Yesu, shetani angeendelea tu na kazi yake. Lakini Biblia inasema hapa. Amen. Amen. Biblia inasema ya kwamba kwa njia ya mauti amuharibu yeye aliyekuwa na nguvu za mauti, yaani ibilisi. Haleluya. Amen. Mungu alikuwa ni Mungu bila mwili, akavaa mwili, akajizirisha kama ni mwanadamu, lakini ilikuwa ili ajifunue na apatikane msalabani, dhabihu iondayo dhambi na kumaliza shetani. Tuko pamoja. Amen. Tuko pamoja. Amina. Tuko pamoja. Amen. Haleluya. Amina. Kwa hiyo mwana wa Mungu si mwingine kando, ni ule Mungu mwenyewe ambaye amevaa nini? Mwili. Katika Wafilipi tumesoma Wafilipi 2:6, Biblia inasema hivi. Ambaye yeye mwanzo alikuwa yu namna ya Mungu. Huo ni Yesu. Yesu alikuwa yu namna ya nani?
Wapi? Siku gani? Biblia inasema mwanzo. Mwanzo wa vitu vyote Yesu alikuwa namna ya nani? Ya Mungu. Alikuwa katika namna ya Mungu. Hakukuwa katika namna ya mwana wa Mungu. Hakukuwa katika namna ya malaika. Hakukuwa namna ya nani? Ya mtu. Alikuwa namna ya nani? Ya Mungu. Katika umilele, Yesu alikuwa katika namna ya nani? Ya Mungu. Si Biblia inasema hapo? Ama ninasoma Kiswahili vibaya. Biblia inasema hivi, nirudie tena. Sita. Aya sita mbili, aya sita inasema hivi. Ambaye yeye mwanzo alikuwa yu namna ya Mungu. Naye hakuona kule kuwa sawa na Mungu kuwa kitu cha kushikamana nacho. Mimi niendelee kuwa Mungu, sikia, Mungu mwenye rehema, Mungu mwenye upendo, Mungu mwenye fadhili. Akasema sitaendelea kuwa Mungu tu, na watu wote wamegeuka nyoka, makaburi, yaani wamegeuka wanyama kwa sababu ya dhambi. Inabidi na mimi nifanyike mtu ili niwaokoe. Si Biblia inasema aya ya saba. Tusome. Biblia inasema bali alijifanya ule Mungu. Mungu ali? Mungu alijifanya? Alijifanya nini? Alijifanya kuwa hana utukufu. Lakini tuko pamoja. Amen. Alijifanya kuwa hana nini? Lakini alikuwa na. Mtu akikutana na Yesu, yani ungempiga teki. Na wewe huko unafanya. Kumbe ni Mungu. Walitemea Mungu. Sikia, Mungu wa warokole. Mungu aliye tu, lakini alijishusha chini. Amen. Amen. Alikuwa namna ya Mungu. Akajifanya hana utukufu wowote. Amina. Yaani akajifanya si Mungu. Amen. Amen. Na Biblia inasema anajifanya hana utukufu, akatwaa namna ya nini? Ya mtumwa. Hivyo ndivyo vitu vimekuja baadaye ya kuwa ni nani? Mbele alikuwa Mungu, anajifanya hana utukufu, anajifanya mtumwa. Mungu anajifanya nani? Mtumwa. Mtumwa. Hizo ni hatua anashuka. Mungu anashuka bila utukufu, anaenda kwa, anajifanya mtumwa. Hiyo ni hatua nyingine, akawa mfano wa wanadamu. Yesu hakuwa mwanadamu. Kabla Yesu kuwa mtu alikuwa nani? Kabla Yesu kuwa mtumwa alikuwa nani? Mungu. Alikuwa Mungu. Mmeshiba leo? Mmeshiba? Mna maswali? Hamna maswali? Haleluya. Amen. Huyu ni Yesu. Haleluya. Amen. Alikuwa ni mfano wa Mungu, alikuwa na utukufu, anakuwa hana, anaenda kama si Mungu, anaenda kama hana utukufu. Anakuwa ni mtu, anakuwa ni mtumwa, mpaka nafikia Biblia inasema akaonekana akawa na mfano wa wanadamu. Tena alionekana ana umbo kama ya mwanadamu, alijinyenyekeza akawa mtii hata mauti. Nani anaenda kufa? Yes. Ni nani anaenda kufa? Yes. Eti Mungu anakufa? Mungu anaweza kufa? Mimi siwezi abudu Mungu anaye kufa. Kwa sababu Mungu hakubaki. Mungu hakufa. Yesu hakukufa kama Mungu. Yesu alikufa kama mwanadamu.
Yaani Yesu alikuwa mwanadamu na anakuwa Mungu na mwanadamu pamoja pale. Mpaka anakufa. Huo ni Yesu. Lakini kabla alikuwa Mungu. Yaani Mungu tunayeabudu ni Mungu amejifanya kuwa mwanadamu, lakini ndiye Mungu aketie katika kiti cha enzi. Amina. Na ameitwa mwana wa Mungu kwa sababu ni Mungu amejishusha. Ni Mungu amefanyika mtu. Lakini si Mungu mwingine ambaye yuko kando. Hiyo ndio. Haleluya. Amina. Sababu mbili Yesu amefanyika mwanadamu. Mungu amekuwa mwanadamu. Ama ta. Ya kwanza ni kufunua Mungu wa kweli. Ya pili ni kuondoa nini? Dhambi. Ya tatu ni ili awe kielelezo kwa Wakristo wote. Ndio maana Biblia inasema nyinyi wote mkuje muige kwa nani? Mtu ambaye yuko nyuma ya Yesu anafuata mtu yuko kwa njia mbaya. Watu wote nyuma ya nani? Njoo watu wasumbukao na mizigo, mkuje mkue wanafunzi wangu. Munifuate. Mfuate nani? Yesu asingekuwa mwanadamu. Mungu hangekuwa mwanadamu. Mungu hangekuwa mwana wa Mungu. Nani angeokoa watu? Wote ni nyoka, wote ni wanyama, wote ni makaburi. Nani angeokoa? Lakini amefanyika mwanadamu kwa ajili ya kuwa kielelezo, kuondoa dhambi na kudhihirisha Mungu wa kweli. Amen. Haleluya. Amen. Na wakati Mungu alikuja duniani, alikuja ana jina. Na hilo jina ni jina lililo juu ya majina yote. Haleluya. Amen. Haleluya. Amen. Haleluya. Amen. Biblia tuna majina ngapi? Moja. Majina ngapi? Moja. Paulo akasema katika Matendo ya Mitume 4:12. Kuna jina ngapi? Moja. Lililopewa wanadamu. Majina ngapi? Moja. Lakini Wakristo wote kwa sababu hawamjui Yesu wanasema tunakuomba Mungu katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, tunakuomba katika majina tatu. Lakini Biblia inasema kuna jina. Wao wanasema kuna majina tatu. Lakini tumepewa majina ngapi? Moja. Niwasomee kwenye kuna majina, tuna jina moja tu. Hakuna majina tatu. Jina la Mungu ni nani? Amen. Mbona unasema kidogo? Yesu. Jina la Mungu ni nani? Yesu. Matendo ya Mitume 4. Nani mwanadamu yuko hapa? Muko wanadamu? Kama nyinyi ni wanadamu, mmepewa majina ngapi? Moja. 4:12, Matendo ya Mitume. Biblia inasema, wala hakuna wokovu katika mwingine awaye yeyote au awaye yote. Kwa maana hapana jina jingine chini ya mbingu lililopewa wanadamu. Tumepewa majina ngapi? Moja. Jina la Yesu. Mungu anaitwa nani? Yesu. Amen. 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 Amina. Wangapi wanaamini ya kwamba kuna jina moja? Wangapi wanaamini kuna majina tatu? George, mbona uweke mikono tu? Kuna majina ngapi? Moja. Ni lipi? Yes. Jina la. Haleluya. Amen. Mtu akienda batizwa, anabatizwa kwa jina la nani? Yesu. Eh?
Wangapi walibatizwa katika jina la Yesu? Kwani mmebatizwa katika jina la Yesu? Amina. Ama wamebatiza katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu? Wamekubatiza namna gani? Unakumbuka siku walibatizwa? Walikubatiza katika jina gani? La Baba na Roho Mtakatifu. Ni jina la Baba ni nani? Yesu. Ona wakulitaji. Kwa hiyo umebatizwa pia jina. Wewe umebatizwa na Mungu. Nani alikubatiza? Alikubatiza, alisema nakubatiza katika jina la Yesu ama nakubatiza katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Unakumbuka? Alisemaje? Alisema jina la Baba na la Yesu. Kwa hiyo ni majina ngapi? Manne. Na wewe mama umebatizwaje? Na wewe haukumbuki? Amen. Na la Mwana na Roho Mtakatifu. Na wewe umebatizwa? Watu wote ambao wanabatiza katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu ni kwa sababu hawajui Yesu ndiye Baba. Hawajui Yesu ndiye Mwana. Hawajui kwamba Yesu ndiye Roho Mtakatifu. Na hawajui ya kwamba Yesu ndiye jina na katika Biblia yote hakuna mtu amebatizwa kama vile umebatizwa isipokuwa wewe tu. Hakuna. Ukitafuta mtu aliyebatizwa katika jina la Baba haumuoni. Hayumo katika maandiko. Kuanzia siku ya Pentecost mpaka wa mitume wote wanakufa. Wakienda batiza, mitume wao walijua tumepewa jina mo? Moja. Wanabatiza katika jina? Yes. La Yesu. Yerusalemu wanabatiza katika jina? Yes. Yudaya wanabatiza katika jina? Yes. Samaria wanabatiza katika jina? Yes. Mpaka ulimwengu unaisha, wakati huo unabatizwa katika jina? Yes. Hata na Paulo amebatizwa katika jina? Yes. Na mimi nimebatizwa katika jina la Yesu. Wewe umebatizwa katika jina Baba. Watu wanabatizwa bila jina. Na Biblia inasema katika Yohana 1:12. Yohana 1:12. Biblia inasema hivi. 1:12. Bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu. Ndio wale waliaminio jina lake. Wangapi wanaamini katika jina la Yesu? Amina. Mnaamini jina la Yesu? Amen. Na ni amri. Yohana wa kwanza 3:3. Yohana wa ngapi? Wa kwanza. Amen. Amen. Yohana wa kwanza, waraka wa kwanza wa Yohana 3:23. Biblia inasema hivi. Na hii ndiyo amri yake kwamba tuliamini jina la mwana wake Yesu Kristo. Muamini jina la Yesu Kristo. Ni amri. Katika injili inabidi tuhubiri vitu ngapi? 5. Inabidi tuhubiri Yesu ni nani? Yesu
ni Mungu, ni Baba, ni Mungu mwenye nguvu, ni Muumbaji, ndiye Mungu wa milele. Ni nani pia amefanyika mwanadamu, amejidhihirisha katika mwili. Huo ni Yesu. Jambo la pili, inabidi tuhubiri kazi aliyoifanya msalabani ya kuondoa nini? Dhambi. Tatu, inabidi tuhubiri nini? Tuhubiri jina lake. Jina la Yesu. Amen. Haleluya. Amen. Jina la nani? La Yesu. Kupitia jina la Yesu. Kama hauamini jina la Yesu, hakuna uzima wa milele. Uzima wa milele tunapewa kupitia nini? Jina la Yesu. Msamaha wa dhambi tunapewa kupitia jina la Yesu. Maombi yanajibiwa kupitia nini? Jina la Yesu. Ibada inafanyika katika jina la Yesu. Na Yesu, na Paulo anasema kila kitu mfanyacho katika matendo na katika maneno muifanye kupitia jina la Yesu. Na Yesu anasema mkikusanyika wawili watatu katika jina langu, na mimi nitakuwa. Ukienda kuhubiri unaenda katika jina la Yesu. Ukienda katika ibada unaenda katika jina la Yesu. Mkristo anafanya kila jambo kupitia jina la Yesu. Tunabatizwa wapi? Ijapokuwa tunabatizwa katika maji mengi, lakini ile maji inawakilisha damu ya nani? Alafu tunaenda kubatiza katika jina la Yesu, lakini tunaogopa kumtaja hilo jina. Ni kama linawasha. Waliobatizwa ndani ya Yesu, waliobatizwa wote wanabatizwa katika Yesu. Sikia. Wagalatia 3. Nyinyi Wagalatia 3. 20:7. Sikia Biblia inasemaje. Biblia inasema hivi. Maana ninyi nyote mliobatizwa katika Kristo mumemvaa Kristo. Mumebatizwa, watu wengi hawajua wanabatizwa ndani ya nani? Kristo. Na ukibatizwa ni kuvaa nini? Kristo. Ndiyo maana tunahitaji kuita jina la nani? Kristo. Wakati tunabatiza mtu, mtu anazikwa pamoja na nani? Anazikwa pamoja na nani? Anafufuliwa pamoja na nani? Tunaita jina la nani? Na Yesu Kristo. Na kisha unaanza sema Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Mtu yeyote ajua ni mwana wa fulani, asimame hapo. Mwana, kama wewe ni mwana wa fulani, simama. Unanielewa? Kama wewe uko mwana wa baba yako, simama. Uko mko watoto, hamna baba. Mbona msimame? Kama uko wewe unaitwa mwana wa mtu fulani, simama kwa mikono. Nani ambaye hayuko mwana hapa? Wewe uko mwana wa nani? Mwana wa baba. Baba yako ni nani? Wewe sasa wewe, haujui baba yako. Ule mwenye amekusa. Anaitwa Ramasari. Na yeye ni mwana wa nani? Simu tu. Na wewe? Wewe mtoto wa Charles. Charles ni mtoto wa nani? Wa Mwenyekiti. Wewe ni mwana na Charles ni mwana na yeye ni mwana. Kwa hiyo na Yesu ni mwana. Kwa hiyo ukisema akubatiza katika jina la mwana, unasema mwana nani? Charles ama wewe? Kwa hiyo ukisema nakubatiza katika jina la mwana, pengine ni jina la mwana George ama mwana Charles, kama mwana ule hatujui mwana ni nani. Kwa sababu mwana sio jina. Wewe ni baba. Kwa watoto wangu mimi ni baba. Ni baba. Na una baba. Mimi na baba tena. Naye na baba. Yana baba. Kwa hiyo jina la baba ni nani?
halina moto hapo. Halina moto. Na Yesu tu. Eh? Na Yesu. Kwa hiyo ukisema baba tujue ni kwa sababu na shetani anaitwa baba wa uongo. Inabidi tukibatiza tutaje jina sasa. Tutakate jina sasa. Makofi kwa Yesu. Haleluya. Amen. Haleluya. Amen. Kuna wababa wengi, kuna wana wengi, kuna roho nyingi. Lakini kuna Yesu ngapi? Yesu wa Nazareti. Ndio jina tunapewa. Haleluya. Amen. Haleluya. Amen. Kwa hiyo tunabatiza ndani ya Yesu. Ndiyo maana mtu yoyote ambaye hajabatizwa katika jina la Yesu amebatizwa vibaya. Sema amen. Amen. Nasema uongo? Kweli. Nasema uongo? Kweli. Yerusalemu wamebatiza katika jina la Yesu. Yudaya wanabatiza katika Yesu. Samaria katika jina Yesu. Petero anabatiza katika jina Yesu. Yohana anabatiza katika jina la Yesu. Paulo anabatiza katika jina la Yesu. Mathayo katika jina la Yesu. Na wewe unajitokeza unaanza kubatiza katika jina la Baba. Unavitoa wapi? Mungu ni mmoja. Na jina lake ni moja. Amen. Amen. Zakaria 14:9. Inasema Mungu atakuwa moja na jina lake litakuwa moja. Mpaka mjue ya kwamba Mungu ni moja na jina lake moja. Na jina la Yesu sio kutaja jina tu, ni jina lenye nguvu la uzima, la msamaha, la kujibu maombi, mapepo yanafukuzwa, maombi yanajibiwa na tunatembea katika mamlaka ya hilo jina. Haleluya. Amen. Ndio maana tunasimama tukuhubiri ulimwengu kuambia wakosowe. Mungu hagawanyiki katika vipande, Mungu ni mmoja aliyejidhihirisha katika mwili na jina lake ni Yesu Kristo. Atakayebatizwa atabatizwa katika jina la Yesu. Na kesho tunaenda kubatiza. Amina. Na tutabatiza katika jina la Yesu. Aha. Sasa kuna watu wawili. Kuna watu ambao anasema mimi nasikia neno la Mungu. Na hiyo mnaniambia ni nini? Ni kweli. Lakini sitaufanyia kazi. Ninajua asante kwa kuniambia nini? Lakini usiniambie nitende ka. Na wengine wanasema unaniambia ukweli, kesho nitafanyia kazi. Wangapi wako tayari kubatizwa katika jina la Yesu? Wangapi wako tayari kubatizwa katika jina la Yesu? Wangapi watabatizwa kesho? Mko tayari? Amen. Mubarikiwe katika jina la Yesu. Hakuna jina lingi isipokuwa jina. Amen. Amen. Hebu niwaulize. Mtu akifanya ukweli, si ni vizuri? Mungu mtu akitembea katika kesha anatembea katika ukweli tena. Anafanya anakosea. Akitembea katika ukweli anakosea. Mtu akikubali kubatizwa na anabatizwa anaona nimebatizwa lakini hao watu hawajui maandiko. Anabatizwa tena kwa ajili ya kueneza kile andiko inasema, anakosea. Mungu awabariki. Kuna Mungu ngapi? Mmoja. Jina lake ni nani? Yes. Kuna batizo ngapi? Mmoja. Biblia inasema kuna vitu saba vinaunganisha Wakristo. Vitu ngapi? Saba. Kuna Bwana ngapi? Mmoja. Kuna tumaini? Mmoja. Kuna kanisa? Mmoja. Kuna ubatizo? Mmoja. Kuna imani? Kuna roho, kuna baba, hakuna mabatizo ngapi? Na ubatizo Paulo alikuwa anasema ni ule amebatiza wa Efeso. Na umebatiza katika jina la Yesu.
mubarikiwe sana. Yesu awabariki. Ndiye Mungu wetu, ndiye Baba yetu. Wale wanaojua Yesu wanamjua Mungu. Amina. Mtu ambaye ajue Mungu ambaye ni Yesu anajua Mungu wa fake. Mungu usiye kuwa wa original, ni Mungu wa bandia tu. Mungu wa kweli ana jina na jina lake Yesu. Jina la Yesu liwalinde. Jina kupitia jina la Yesu ubarikiwe. Amen. Amen. Yesu. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen.